Wadaw, iya, damur aku nyita nih tetaki tadi nasi akhir ya. As of right now, kuna story fulani nime bump into it pale katika mtandao wa kijamii wa Facebook right now. Ni story ambayo imekuwa ikiendelea sana katika mtandao wa kijamii wa TikTok. Mwini we kaineta Joy Janet kuena kairetu fulani goka kaki expose Joy Janet. Ati Joy Janet ni athie tena abere na kukaira besha. Kile anasema kuna kadem fulani hivi kanadai ya kwamba mwaka uliopita kaliweza kumkaribisha Joy Janet in a lounge ambayo ilifanyika mwaka uliopita 2023. Na kanadai ya kwamba Joy Janet has to for a certain amount of money ndipo aweze kukuja kuperform na kugrace event. But before coming, Joy Janet was paid an amount of what? Tuge karauga ne besha shigana 2500 riuni ekioria gioria mwini uyu ri tondu Joy Janet amepata kuongea kuhusiana na the whole story. Wewe ukiangalia Joy Janet anakaa msanii utatumia 2500 akule. Do not right now Joy Janet ni umwai ni area ake gosho mena gitio muno in the Mount Kenya region. She is the youngest female gospel artist ambaye ako pale tops. Mpaka wale wenye ukua wameishi kule juu huwa wanamsikilia ngawivu, by the way. Acha tu tuonge ukweli. But also right now aga kadem, unajua most of the time mtu akifanywa vitu kama hizi kuna kitu inaitangwa pain, unajua. Huu ni dem changa pia ndiye anaanza career, amepanga launch yake, Joy ameitwa, Joy amedai atumiwe deposit, anatumiwa depo ya 2500. After that, aka kill conversation. Ude mwana dai Joy hiyo time hako amefikisha 18 years. So, Joy gave out her mother's number. Na kwa namba mamake ndipo pesa ziliwekwa. Elizabeth Wanderio something. So, now she claims that Joy Janet atige mitugwe yoye nayo. But Joy, responding to the claims, dreda huko dhomera message ya Joy Janet kire kairetu gaka. Todo ni kairetu kara akari temono. Na pia tukimalizia video nitakupea time ya kusikiza huyu binti ya kiongea. Ndi ujue ni kipi ya suwa ambacho anakimanisha na machungu yake anatoka wapi. Najua ni mda atujawapea undaku for some time right now. But tumekuwa tukiuguza mambo kadhaa pale hapa na pale. But as of right now tunarejea na by this time tunarejea kwa mpigo, unajua. Alafu pia nyinyi mkuwe mnatu watch, mna subscribe na mnatunyima moral. Sometimes tunafanya investigations, tunawaletea story, alafu mnatuangusha dao. So Joy says, my heart is really bleeding from all these direct insults which amount to total defamation. I have been using a number registered with my dad's name, Simon Chomba. However, none of the immediate family members, include my own mom, Purity Wanjiku, has ever been registered with such a name, Elizabeth Wanderi, as the lady claimed. As a human, I understand the pain for losing money in such a mysterious circumstance. But in the case I have a brand to protect, my name should be kept off this matter. I've always notified you through this platform that I don't hold fundraisers. Neither am I accountable to the many cons using my social identity to transact fraud. I really don't know how to deal with such cases so as to avoid causing more severe harm to my brand. But in the meantime, be aware that I will never be responsible to pseudo operators and their call. I do not have access to their pages and my real numbers are in the public domain, so needs no further illustration. This goes extreme. NKT, withdraw next time to do due diligence before performing such kind of unconfirmed transactions. Instead of doing it knowingly and placing the blame on my innocent shoulders, I prefer a legal action so that it never happens to me again. I'm allergic to insults and nobody would feel better of such kind of defamatory and everyone's are drawn to innocent you. Usho ni Joy Janet. Na watu kadhaa pale kwenye comment section nimeona wakikomenti, ikiwemo ni msanii Joy wa Masharia, Wanja Sali,
Gahwa Keyboard, Josephat Macharia, DJ Pati na wengine. Tena kuthoma message ya Joy wa Macharia. Anasema huyu aige ile huyu ainaga ireko ena irumi riuru hu ateko inange. You have this video as an evidence. Go and report. Let her be a lesson. If you are innocent, girl, I understand you do gospel. The least you can do is to report. Koroneni kaukanua igekoha na agovia eyo ekirite hau ya bru. Wanjazali anasema kai kanugu gaka kagoroka. Ehe, ehe. Ubinti amekasirika, you know what? Angekataa kujab. She expected Joy Janet. But Joy Janet never came. Alafu ametoa mpaka do. All I can say is that sometimes hata wewe ukifanya transactions, acha nikuulize, Joy Janet ni mtu wa kulipa 2500 wewe? Hata ingekuwa umesema 25,000 we would understand. 2500 Joy dage kuia 2500 na ono ako heshio times 10. As of right now, ni moja kati ya stories ambazo zinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. What is your take on this? Dreda hudhikirie message yaka ile tugaka. Video ina play next. Sema maoni yako. Na tafadhali usisahau kusubscribe. Ni Gekoyo FM podcast. Habari kama kwa jeta ukingiko na kuyo doi tari da ukura. Rastia nada nidekiri ya tenida nida kurona rauti mwari wa kidu wa keda wa keda hau wa keda tariki idatu nidekiri ya mwenye ewe to Joy Janet na Joy Janet udhikiririe kiria yetu. Joy Janet ni mudu mukora muru muno athire au damu huria thimuri na thire ngiruta akiria akauntini yake kiria akimwira andumire akauntini yake kiria namba yake iria kuhuthira. Na Joy Janet ni mudu mukora muru muno ni tondu anjika ati andumira hindi atakinyia miaka 18 ni ahuragira gibandi kia mamu wao etagwo Rebecca Warden. Nida kimuria ndumire na kiria namba iria tugako kikomunikate nake nayo riri hindi iyo ya launching yakwa. Nida akinengera ri akinjaihi no nginya wambe ũmbuke nigetha ngahota gũka launching yaku tondu nona ni kuingi makoragwo magiti. Nii nida kimutumira ngiri igiri na magana matano akinja balance ri icio ingiri niga riria goka ri ningeka atia ningamune na ngimu tukirani nake na thimu riu tariki 18 ri o mweri ucio we nana ri o mundu egwitwo murebi wa inyoro ni ekaga raunchini yake na ni okire na ngira murebi atiriri ukamuririkania ukamuririkani muthenya ucio kiria ukamuririkania muthenya ucio agoka na akiuga ye ni sawa ni ngoka na Joy Janet ari ya mbeca ciene akiugaga no arendera na nyimbo na gutire kindu kiruho ta mundu akuririre tonie ndamutumiire kindu ngiri ithano ona umuthi uyu aikarire wiki igiri atari eka ati atari ahurira nginya thimu iyo ona itari ndamuigua thimu ndamuhurira ati anjage bado ario kiria ario hindi iyo ya launching anjirie bado no guka aroka guikikara akihuria thimu ahoria thimu ri ahikurire kindu thimu akinjia hindi na haha njukite ri na hindi iyo ni utuku arokaga tukece kana okaga mombolesi kana niku no Joy Janet ukorwo ucio winaguo ucunge muno tondu no urikora na mundu muru akagukwira ma na uhana iritu aria koinange aria mekaga ati mathiaga kuheneria thuri ene mamanengere mbeca urokanio we tondu uhuthagira namba iria wari nayo ya mamu wanyu Rebecca Warden na utigage ukorwo ucio winaguo na andu no muge ni kumuigana ti kumuigirira